inawezekana. Mama alisema na timu yake tuanze na kushona, kufundisha watu skill ya kushona nguo. Nguo ni kama chakula. Ile kitu ambayo tunakula kila siku ni chakula, compulsory. Usipokula wewe hakuna. Pia usipofaa kila siku utoki kwa nyumba. Ukitoka nje bila nguo, wewe ni mwenda simu street. Na watu wako pamoja na jamii na watoto wako watakimbia. Si ndio? Na ikaonekana uchumi ya West Pokot hapa, tuzingoje miujiza watoto wetu wasome, ndio wakuje watutafutie kazi. Na wewe je, kwa nafasi yako kama bado uko hai na wewe uko na hekima ile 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 ulisaliwa naye. Ndio hii mambo ikaingia, ikasema tuacha tupeane mambo ya uchuzi ya kutengeneza pesa. Kumbukeni wakati niliingia kama gavana wenu, nilikuja na manifesto yenye ilikuwa na mkutano. Ya kwanza ni elimu, ya pili ni uchumi, ya tatu ni usawa, education, economy, equity. Tukasimama nayo mpaka saa hii. Nataka nitangaze vile tunaenda kura ijayo, tutaendelea na hiyo stool ya mkungapi ta. Lazima tusome mpaka Yesu arudi. Lazima tujijali usawa mpaka Yesu arudi, si ndio? Lazima tusalishe mali uchumi hata mpaka Yesu arudi, ndio tuweze kushinda mashida zenye tuko nazo. Lakini baada ya kujua hiyo skill, tuende sasa kwa step ya pili na ya maana. Tutumie akili tuliyopewa kujisalishia pesa na kutafuta mali na kulinda mwili yako na kutajirisha nchi yako. That is why tumekuja na manifesto mpya. Hii manifesto hakuna Kenya. Hii ni ya Profesa Lonyango peke yake. Inaanza na 3 E's plus 3 I's equal to development.